Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Rugazo Decoration. Kama kawaida yetu, tunapenda kuwaletea au kuonyesha kila tunachokifanya kila siku na chenye muonekano mpya. Na leo hii tukiwa tumeletea showcase yenye muonekano namna hii, tukiwa tumeifanyia mpaka finishing, na hii ni hatua yake ya pili, hatua yake ya kwanza ya kufanya design yenye muonekano kama huu. Tukiwa tumetengeneza umbo, tukiwa tunaelekea kuliskim, pia na kufanyia wiring, kisha na kufuata finishing zingine kama kufunga wallpaper na kupaka rangi ya finishing. Muonekano wa show yetu ya showcase ndio kama huu. Na hapa tumefanya tena hatua ya pili ya skimming, tukiwa tunaendelea taratibu taratibu ili tuje tukabidhi kazi yetu ya finishing tukiwa tumekamilisha na yenye muonekano mpya tofauti kama inavyoonekana. Usikose kuangalia video hii mpaka mwisho. Vile vile nakukumbusha usisahau kulike na comment, pia na kusubscribe ili kuwa wa kwanza kujionea kila kinachopostiwa na chenye muonekano tofauti. Na hii pia ni hatua yetu ya wiring kama inavyoonekana. Tumemaliza, taa zimewaka kama inavyoonekana. Baada ya kumaliza wiring, tunaendelea kufanya marekebisho ya finishing. Tuje tubandike wallpaper katikati na tuje tupake rangi ya finishing. Mwendelezo wa kazi yetu bado unaendelea mpaka finishing. Tukiwa tumeshaanza kabisa kuibandika wallpaper yetu, tukiwa tumeanza na kati kama inavyoonekana, finishing inakaribia kuonekana mwanzo mwisho kama inavyoonekana. Usahau kufuatilia video hii mpaka mwisho ili kujionea kazi nzuri kutoka kwa Rugazo Decoration. Tukiendelea finishing kama inavyoonekana, ndugu zangu wadau, muonekano kama huu, showcase yetu inaanza kuonekana. Kiangalo wallpaper imefungwa vizuri kabisa kwa makini na showcase imeskimiwa vizuri. Bado tunapaka rangi ya finishing, japokuwa rangi ni nyeupe lakini yenye kuvutia. Na hapa tukiwa tumemaliza hatua yetu ya kufunga wallpaper na wiring imeshafanyika, tunaendelea kutouch touch sehemu zile ambazo tumegusagusa na wallpaper, tunaenda kuziweka sawa. Vile vile ukiangalia muonekano wa juu ni huo, na tumebadilisha rangi ukutani kama inavyoonekana. Kazi nzuri yenye kuvutia. Hii ni showcase ya TV. Na baadaye mteja wetu atakuja kuweka TV yake hapo kati. Badilisha seating yako iwe yenye muonekano mwingine mzuri wa kijanja zaidi kutoka kwa Rugazo Decoration. Kitu kama kinavyoonekana. Fundi wetu akiwa amemaliza kutachitachi hapo, na pia ndio tunakabidhi kazi yetu namna hii. Mheshimiwa mwenye nyumba atakuja ataweka TV yake katikati hapo kuanzia inchi 50 mpaka 60. Lakini tukiwa tumeshampangia mpaka sofa zake kabisa. Vile vile muonekano wa juu tumeukuta, si tumechodili na tumedili na showcase ya ukutani. Tumeifunga vizuri. Wallpaper tumebandika vizuri na rangi ya finishing pia tumebadilisha vizuri kama inavyoonekana, sababu ya awali haikuwa hiyo. Na wallpaper imebandikwa kufuata maua. Kazi nzuri ina kwenye kujielezea, kazi yenye kunyoka zaidi kutoka kwa Rugazo Decoration. Muonekano ni kama huo, ndugu zangu watazamaji. Karibu upate kazi nzuri kutoka kwa Rugazo Decoration na zenye muonekano mzuri kama inavyoonekana. Rangi ya ukutani imebadilishwa, sio ile ya zamani. Muonekano wa sitting ndo kama huu, ndo tunakabidhi kazi hivyo. Unakaribishwa sana kupata vilivyo vingi kutoka kwa Rugazo Decoration, kuanzia design za ceiling mpaka showcase za ukutani mpaka makabati ya ukutani kwa kutumia gypsum. Karibuni sana, karibuni sana, asante. Asante kwa kuview video hii mpaka mwisho. Na mwisho wetu ndio huo. Hivyo unaweza kuwasha na ukazima kutumia taa za juu. Unaweza kuwasha kutumia taa za ukutani kama inavyoonekana. Karibuni sana ndugu zangu wapendwa.